Alafu tatizo ni kwamba hata pesa sikuwa nayo. Nilipigia dadangu anitumie. Hello guys, you are watching Joseph TV show. Don't forget to hit the notification bell, to like the video, and also to leave the comment down below there. I would like to hear from you. So, kwa leo nimekutana mkazi wa eneo la Bangladesh ambao iko eneo la Mombasa County. Kwa wale ambao wajui Bangladesh, leo hii nimetembelea eneo hili na tuko na mkazi wa eneo hili ambao leo atatuelezea mengi kuhusu chenye ambacho aliyoipitia na ambacho hajawahi sahau mpaka wa leo. Ndugu, hebu kwanza wacha tujue majina yako kwanza. Kwa majina tu nani? Naitwa Msipando Bila Pingile. Ehe. Mimi ni mkazi wa Bangladesh. Okay. Wewe ni mkazi wa Bangladesh. Sasa ni kisa gani ambacho wewe uliyoipitia ambacho huwezi sahau, yani hata ukiishi vipi yani huwezi sahau ambacho uliyoipitia? Either ni hapo Bangladesh ama eneo hili la Mombasa. Sasa na Bangladesh. Namaanisha katika maisha yangu. Yeah. Kisa ambacho mimi niliwahi pitia ambao mpaka sasa hivi huwa nakikumbuka. Ni kisa ambacho nishawahi enda mahali. Nikaona watu pale wanaangazia masuala ya wao wenyewe wanasema ni mambo na ajira. Na ikawa kuna mashindano fulani yanaendelea pale. Na hiyo siku hakika walikuwa jamaa wanaongea tu vizuri tu katika ile kunadi ile biashara yao. Ikawa kwamba ni kwamba ukiwa utashinda katika ile nambari ambazo wanakupatia huo utaweza ku win a prize, upate kuna ile upate zawadi fulani bahati nasibu nakumbuka hiyo kisa kilichotokea hivyo. Mimi niliangalia, nilikaa pale kama dakika mbili hivi nikaangalia si kitu nachukua tu, na sasa mimi nikaamua kununua namba ilikuwa ninunua na shilingi 20. Okay. Nakumbuka huo mchezo na nilipoinunua haki ya Mungu sikuamini macho yangu, manake nilishinda ilikuwa ni 50,000 cash. You mean wale jamaa walinitatiza kwa sababu baada ya kushinda ile kitu nikajua ni sababu baada wanipatia ile pesa. Wakaniambia subiri kidogo, nikasubiri. Haya, wakaniuliza unataka tukupatie redio ama unataka tukupatie zawadi mechi, nakwambia mimi nataka hiyo pesa. Wakasema ni sawa sawa. Haya, wakaniambia umeshinda namba gani? Nilikuwa nakumbuka ilikuwa hiyo namba nimeshinda. Ilikuwa ni namba 9. Sasa ilikuwa ni namba 9. Sasa tatizo ni kwamba waliponiregelea tena sasa ndio wanasema wanafanya verification. Wanakuonyesha namba. Na unajua tayari hapo wamenikula 1000 yangu moja imeenda. Manake walisema kabla wakupate ile pesa kuna 1000 nipeane, nikawa nishapeana. Na alafu tatizo ni kwamba hata pesa sikuwa nayo. Nilipigia dadangu anitumie. Na akanitumia. Sasa wazee nilipopeana hiyo pesa badala ya 9 nikaambia wewe ulikuwa umeshinda namba 9 kweli? Mbona hapa tunaona namba 6? Sasa ikawa tayari chakula kwako. Chakula kwangu ndio. Akaomba nisikie kama mwili yani nimelegea nguvu zimenishia, lashindwa jamani pigane nao ama ni vipi? Na wewe unajua mimi ni kidogo mimi na nyakati hizo ilikuwa mtu mwenye wa vituko pia. Mimi nimekulia katika vituko. Wakati mimi ukiniangalia hivi nyakati hizo hata sasa bado vituko ninavyo. Siishi na kupigana nilikuwa napenda sana. Pigana nilikuwa napenda sana. Hata sasa bado wanapenda kidogo kidogo lakini. Lakini sasa kwa vile umri umesonga pia. Umri kidogo umesonga sio sana vile. Sasa nikajaribu jamaa sasa nipigane na kumbe jamaa wako wengi. Nikashindwa kupigana nao kwa sababu walikuwa wengi. But then nikawa tayari chakula kwangu nikadhulumika hivyo. Lakini nikaapa nikasema vitu kama hizi sitawahi jingiza. Na sijawahi jingiza mpaka leo. Na hata nikiona mtu hivi anaingia pale namwambia wewe hata usiingie hapo. Ya kwa sababu unajua tatizo ambalo tuko nalo sana sana Afrika ama Kenya ni kwa watu wanataka zile pesa za haraka. Unaona? Na siku zote njia ya mkato ina gharama zake. Na mmoja hapo ni kama hizo sasa ambapo nimezitaja. Kuna kudhulumiwa pia. Lakini kweli nilikuwa nimeshinda, maana yake si mimi najua kusoma bwana. Na hiyo namba nilikuwa najua ni 9 na nikiangalia hii 9 pale kadi yake pale ni 50,000. So sasa nikashindwa, baadaye napewa namba 6 kivipi? Nikasema mimi tena uzuri
katika ile namba ilikuwa nimeshinda imeandikwa jina langu kabisa. Mhm. Maana after ukishinda panel 1000 wanaandika hapo chini missing. Vizuri kabisa. Sasa nikashangaa tena baadaye naletwa namba 6 na imeandikwa missing nikashinda hii imetoka wapi? Kwa hivyo hawakutaka kupata ile pesa. Hawakutaka kupata ile pesa. Hawakutaka kunipatia. Kwa sababu kama angekuwa anataka kunipatia simu ilikuwa nimeshinda wanipatie tu. Ama hiyo elfu yangu alikuwa anataka. Kwa hivyo walikula 1000 na shilingi 20. Nakumbuka huo muda ilikuwa ni mwaka wa 2000. Mbona ni juzi tu sikitambo sana vile kwa 2000. Ah, pole sana hicho kisa ambacho kilikupata. Na nafikiri ni funzo pia kwako wewe na kwa mwingine. Mimi hata nilitoka hapo tayari nikaanza kusema vijana wenzangu nimedhulumiwa na nisijaribu kuona kijana mwenzangu mahali kama hapo. Nikikuona na kufukuza. Pole sana. Pole kwa kisa ambacho kilikupata. Na hivi ni visa ambavyo vinapata tu wa Kenya hapo nje. Chenye ambao unaweza kwa washauri wa Kenya ambao wako pale nje ambao wanataka pesa za haraka. Na ambao wana kiu ya pesa, niweza kuwashauri namna gani? Kweli tuseme. Tafadhali. Hata vitabu vya Mungu vinasema. Asiyetoa jasho na sile kabisa. Tafadhali vumilieni. Kila mmoja awe mvumilivu. Atafute kwa halali yake kwa jasho lake kabisa. Apate ale kile chake cha halali. Tatizo ni kwamba kwa Mwenyezi Mungu wakati zingine utakuwa tunakuwa kama foleni. Kama ule msanii anasema kwamba maisha ni foleni. Maisha ni foleni. Lakini kama zamu yako itafika, vumilia. Utafikiwa na hiyo hali. Ingawaje lazima upige bidii. Kabisa. Usipopiga bidii boss, usiniambie kwamba utasema Bwana Yesu ama Mungu nisaidie, alafu umekalia kwa mlango tu. Itakula kwako boss. Hapo ni kweli kabisa. Kwa sababu hata wana wa Israeli wenyewe maana ilipokuwa inashuka kutoka mbinguni, Mungu alikuwa anawaamrisha watoke nje waende waokote kiasi wanachotaka. Maisha tele kutembea pia. Unatumia nini? Unatumia nguvu kutembea kwa hiyo unatumia nishati. Sasa mimi nimeshukuru kwa kisa chako. Thank you. Na umesema wewe ni mkazi wa Bangladesh, eneo linaitwa Giriamani hapa chini. Kwa hivyo ni eneo linaitwa Giriamani. Hii ni eneo ambalo tuko linaitwa Giriamani. Kwa hivyo hapa mahali tumekanyaga sasa hivi ni Giriamani. Hapa ni Giriamani na hapa kunaitwa Old St. Mary's. Na ina maeneo mangapi hii eneo la Bangladesh? Maeneo ya Bangladesh iko na maeneo 7. 7. Iko na Bangala Center. Nairobi area, Kachimbeni, Majengo, Majengo mapya, Giriamani, Mugupe. Sasa mimi na swali moja kuhusu hilo ile Kachimbeni. Ilikuwa ina maana nini? Kwa sababu Kachimbeni lazima ina maana. Okay, mimi siwezi kuzungumzia sana swala hilo kwa sababu mimi nilikuja nikiwa tayari ni mtu mkubwa. Na bila shaka nilikuja kwa sababu ya wale wazee wetu waliotangulia nyakati zile. Na labda tu ni guess. Manake ile Kachimbeni si unajua ni mahali kulikuwa kuna chimbwa. Yeah. Na hiyo Kachimbeni kwa sehemu maeneo mengine ya baharini kule. Huwa nasikia wenzangu wanasema kwamba nyakati hizo kulikuwa kuna ile hali ya watoto wanaenda kule, wakifika kule baharini ni kuchimba, chimba kutafuta. Hii Giriamani. Inaitwa Giriamani kwa sababu katika wale ambao walitangulia katika maeneo haya walikuwa ni jamii ya Wagiriama. Na Waondo walikuja kwa wingi sana. Na hao ndio walipeana hiyo jina la Giriamani. Okay. Kwa hivyo ile maeneo mengine ni shiwa bara, mchanganyiko. Kuna wengine hata huku pia kuna mchanganyiko, lakini ukiangalia jamii ya Mijikenda ndio wengi zaidi. Unajua nikumbusha sababu si mara ya kwanza mimi kuja huko, sababu kuna kipindi pia mamangu alikuwa amepata kaploti hapa chini inaenda hapo Bangalore. Hii hapo hapo ile mama. Atakapata kaploti utapata mosi. Lakini hakuweza kufanikiwa kumaliza kumjengo. Ya, kaploti alikuwa amepata kaploti hapo kwa hata alikuwa ashaanza kujenga. Lakini hakuweza kufanikiwa kumaliza sababu fundi aliyempata pia alikuwa kwa si fundi ambayo iko transparent. Huko kuna mvunjika. Lakini kuna mafundi wenyeji wanaoifahamu wanaweza kushauri vizuri mahali kama hapa jenga namna hii, jenga namna hii. Na kwa mfano sasa, kwa mfano mtu anataka apate kaploti hapo karibu kama 2. Anaweza akitenga kiasi gani cha fedha? Hapo nyuma ilikuwa inachukuliwa rahisi kidogo. 15,000. 10,000 kwa kila room. Lakini siku hizi bosi watu wamejanjaruka kidogo. Nikiwemo mimi mwenyewe nimeambia watu wajanjaruka. Okay. Ardhi ni kitu gali sana. Na hiyo naelewa. Kwa hivyo sasa hii wewe kama unataka ploti 30 siweke kwa room moja. Kwa room moja. Kwa hivyo kumaanisha kama nataka room 4 30 mara 4. Okay, hapo niweke kama 120. Hapo bado hiyo ni ardhi pekee yake. Ni ardhi pekee yake. Bado material yako. Kujenga hiyo ni yako. Sasa na kwa room, kwa mfano mtu atakupangisha room,
kupangisha kwa saini 1500 kwenda mbele. Iko na stima ama ziko na stima? Tunashukuru stima zipo. Kwa hivyo 1500 na iko na umeme. Iko na umeme. Kuhusu usalama? Usalama tunashukuru kwa sasa. Nikijata kama ni saa 4 za usiku hakuna kupata. Administration imejizatiti pakubwa, ikiwemo kuanzia chini balozi, mzee wa mtaa, subchifu, chifu, DO, DC. Na kwambie wamejitahidi na polisi wetu na tunashukuru. Kituo cha polisi kimeletwa hapa Mikindani tu hapa karibu. Kwa hivyo ni mshana mshana. Sasa hatuendi Changamwe tena ni hapa hapa. Kwa hivyo tunashukuru salama sasa hivi kwa salama. Salama upo. Sasa changamoto tu ni kama vile sema maji peke yake. Maji. Basi ni vizuri. Kwa hiyo basi naona hata mimi pia naweza kuja nikaa maeneo haya sababu 1500. Wakati kule juu kule nakumbuka magongo waga ni shilingi 3. Ziko za 2000, ziko za 3000 nategemea na standard boss. Okay. Najua nyumba inaweza kuwa ni udongo na iko na stima. Stima sasa unajua stima sasa ni tunatumia token. Eh, najua token. Eh, na unajua kuna stima zilikuja ile mradi wa serikali zilikuwa ikishirikiana na World Bank. Yeah. Wakati nilikia stima mpaka ndani ya nyumba. Ya. Kwa hivyo unaamisha 1500 ni ile ambayo sasa ukiwa nje jamaa za kuchungulia za kuona. Eh. Ah, hiyo sasa hapo. Okay. Sasa mimi nimeshukuru kwa muda wako na utakapopata muda tena mwingine utaweza kuja eneo hili na pia kutembea huko ndani na tuweze pia kujulia wale wengine hali zao vile zinavyoendelea. Ya. Na huo ndio mwanzo tunafikiri pia tutaweza kubadilishana pia namba zetu za simu kwa bora. Ya, ili tukio tunaweza kuja pia tunaweza kuwasiliana inakuwa pia tujue kama uko hapa ama uko karibu. Mimi ukija hapa ukiuliza mzee Fondo, wewe mtaa yote ya Bangladesh wananijua wote. Wanajua mimi Fondo mtu afituko mtuko. Ya, kwa hivyo ni Fondo. Eh, mimi wengi wana. Alafu huku chini Giriamani vijana wananiitanga msanii. Kwa hivyo pia waimba. Simbi lakini wananiita. Mimi huwa ni comedian eh. Huwa napenda sana ile vituko vituko vya comedy. Kuchekesha chekesha hivi. Hapo chini ndio Giriamani. Ah, ni sawa. Huwa napenda sana hiyo. Na hiyo drama ilikuwa nikicheza shuleni. Na mpaka hapo ninapopewa endelea na usabu. Siko maendelea. Yaani yani nimezaliwa niko hivyo tu. Kwa sababu nasikia kuna kunicha drama. Ule mzee amesema. Okay. Eh, kuna ndugu wao wanafanya. Okay. Mimi kikundi changu sasa hivi najishughulisha nacho ni cha karate. Ni karate. Kwa hivyo ni martial art. Say ni one of my, that is one also one of my passion. Cheze hapo bwana. Mashallah. Kwa hiyo shatu kidogo vi ni nini? Ah, hapana bwana. Hapana. I can do something like ni. Okay. Okay, sawa. Mimi nimeshukuru kwa muda wako. Umesema kitu nani vile? Naitwa Mzee Fondo ama Hamisi Fondo bila ya pingili. Okay, sawa. Nimeshukuru kwa muda wako. Pingili. Kali. Nimeshukuru sana kwa muda. Yaani hiyo Hamisi jina langu nilizaliwa nikaitwa Hamisi. Bilia jina langu la mbari. Mimi ni mbari ya Mwakiza, Mjikenda. Fondo ni babangu. Pingili nilipewa kwa sababu ya vituko vyangu. Na Bilia namaanisha spider. Okay. Bilia. Yeah. Namaanisha spider kimijikenda. Pingili ni ile kubingirisha. Kubingirisha. Nilikuwa na vituko, unajua vituko vyangu mimi nilianza nikiwa mdogo. Tumefurahi kwa muda wako, nimefurahi kukutana naye Fondo. Na tutazidi kutembelea na kutembea pia eneo hili kwa eneo hili pia na kujua mengi zaidi kuhusu mtaa sababu tumejua tu machache tu. Karibuni sana. Asante kwa sababu mkija mtanipata nimejipanga zaidi. Ah, sawa. Naonyesha Marshal Arts kidogo. Alafu drama kidogo pia niko nazo. Sawa. Talanta hiyo umesikia? So nendeni kufuatilia. Asante sana. Sawa. Sasa bonyeza hiyo kengele hapo chini. Do not forget to like, do not forget to share and do not forget to hit the subscribe button guys.